Welcome to Kibaki. Babu, unasemaje? Hii mvua itakuwa ni kidogo wewe, hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Nimwambiaje? Mwambie arudi nyuma. Nini? Kubafu kabisa. Wa ng'ombe tutafanyaje nao? Maana unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Una maana wewe? Tamua nini? Ni binadamu ya mavi ya kuku. Na baba na mama wamefanya nini? Na kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu. Na ana aibu. Huyo ni nani? Mtu kama huyo ni bure kabisa. Anahitaji kufanyiwa nini? Anahitaji kutwagwa makofi. Na wapiaji walimu ambao wanakunywa sana. You are letting this go down by allowing some teachers to drink too much. Oh yes. Oh yes. Wenye wanakura pobe, tutawafanyia nini? Usije ukiwa popote ukishakula pombe. Ukweli ni kwamba hakuna haja wewe kula pombe atendio ukatendeme juu ya mtu wako. Hiyo wacha. Na wenye upenda kuproduce watoto kila wakati, sio lazima wewe kila msiku, kila siku ya pili ya tatu ati lazima uproduce mtoto. What the hell? Hapana. Hiyo ni nini? Hiyo ni kukoza adabu. Wenye fujo. Unataka fujo? Ndio, tokea, tunataka kukuona. Useless, babu. If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use. Now, I think you are just... Anyway, let me not say that. Finya alama ya kengele na usubscribe kwa channel yangu, Damaris TV.